Kwa majina, naitwa Ani Kisala. Niko na umri wa miaka 37. Nimeoleka, niko na watoto watano. Huyu mtoto Ian, mama yake tulioleka naye kwa boma moja. Jumi nilitangulia kuoleka. Baada ya muda tena akaoleka kwa shemeji yangu. Tumekaa naye vizuri kwa muda wa miaka 2. Alafu akaaga. Okay, mama Ian alikuwa mjamzito, hakuwa mgonjwa, alikuwa mjamzito. Ilikuwa siku ya Friday tulishinda naye vizuri. Alitoka kwake na bwanake pamoja na mtoto Ian. Akakuja hapa kwangu, tukakaa nao the whole day. Lakini ilifika kesho yake siku ya Jumamosi. Nikapigiwa simu na bwanake kitu saa 12 asubuhi. Akiniambia niende niwachukulie mtoto, anapeleka mama yake hospitali ako kwa labor pains. Sasa nilienda nikachukua mtoto hapo, na yeye wakaendelea na safari wakaenda hospitali. Kufika hospitali, daktari akawaangalia, akaenda x-ray, akapima ikaonekana mtoto amekufia kwa tumbo. Siku ya Jumamosi, alishinda na huyo mtoto kwa tumbo. Wakiuliza daktari kama anaweza kumshughulikia haraka, wanasema ngoja kwanza, akalala. Ikafika siku ya Sunday sasa. Mimi mwenyewe nikaenda huko kitu saa 7, saa ya kuona wagonjwa. Nikakuta tu huyo mama bado ako kwa uchungu, anaumia, lakini hakuna mwenye alikuwa anamshughulikia. Kufika kitu saa 8 hivi, sasa watu wa jamii wakaanza kulazimisha madaktari kama wameshindwa wawapatie referral letter, wapeleke wapi? Wapeleke hospitali nyingine. Sasa katika hiyo hali madaktari walifanya nini? Waliamua wanampeleka theater. Haikupita muda mrefu tukapata ripoti ya mama ameaga na mtoto alikuwa bado hapo kwa tumbo. Sasa kwa upande wangu, mimi naonelea hivi, kama tungekuwa na wakunga humo vijijini, yani anamonita mama wakati anaanza, ameshika mimba, anaendelea mpaka siku ya kuzaa, tungekuwa tuna avoid hii kifo ya mama kwenda kuzaa, kukufa akienda kujifungua. Ninawasihi kama mko na uwezo wa kusaidia wale wamama wenye wako wajawazito na wako na watoto, kuzuia hiyo kifo na kuacha watoto wakiangaika nyuma. Ninawasihi sana kama mko na hiyo uwezo, tafadhali mkaweze kusaidia wamama wawache kukufa kifo ya mapema wakiwacha watoto wadogo.